Sisi wote tunajua ya kwamba nchi ya Kenya ni demokrasia. Sisi wote tunajua ya kwamba baada ya miaka mitano lazima kutakuwa na uchaguzi. Sasa jameni, si kwanza tutulize boli, jameni tufanye kazi. Kila kitu na wakati wake. Na ndipo mimi nikasema pia kufanya kazi kwa nchi, hata kufanya maendeleo kwa nchi ambaye haina amani ni kazi bure. Ni kazi bure. Kwa sababu hata ukijenga barabara uweke stima, nani mwekezaji atakuja kuweka viwanda kupatia vijana wetu kazi ikiwa nchi yetu ni nchi ya vita kila siku? Kunaye atakuja? Na ndipo nikasema wakati tuko katika harakati za kujenga nchi, msingi mmoja mkubwa wa kujenga nchi ambayo itadumu ni amani. Na amani haiwezi kupatikana bila kuongea na viongozi wote. Na ndipo tukaanza huo mvumo wa kusema jameni tukae. Ni nini hii tunaulizana kila baada ya miaka mitano mpaka wananchi wanapoteza maisha, vijana wanamwaga damu wakipigana, manyumba inachomwa, watu wanaishi na hofu? Ni nini hii? Njooni tukae. Badala ya tupigane, tukae kwa meza, tujadiliane pamoja na tuheshimiane. Kwa sababu hakuna Mkenya mkubwa au mdogo kushinda mwingine. Sisi wote ni sawa. Sasa jameni, kufanya hivyo nimefanya makosa? Kuna makosa nimefanya? Na ndipo nauliza viongozi wengine, sasa ni kwa nini mnajaribu kuweka vikwazo? We want the Kenyan people to talk, and that's what the BBI ni hiyo tu. Ni nini? Kama ni mambo ya representation, tutengeneze. Kama ni mambo ya watu wapate pesa, kila Mkenya awe na haki ya kuwa na pesa kulingana na ile inatakikana, na tuwe na usawa, kuna ubaya gani? Kunaye ubaya? Kama ni kuhakikisha tumepambana na ufisadi, na tuseme ya kwamba kama wa Kenya tutapambana na ufisadi, mambo, what is wrong with that? Yeah? Na ndiyo tukiweza kurekebisha mambo haya yote, na tuweze kuendelea na maendeleo yetu, wakati wa uchaguzi ukija, kila Mkenya atajua kwa sababu yale mambo tumerekebisha. Hakuna wakati mwingine tena tuwe na hofu ya kwamba uchaguzi unakaribia, tutafanya namna gani? No. Tukiwa tumerekebisha mambo haya yote, wakati ya uchaguzi ukifika, kila Mkenya ataweza kujua mimi nitapiga kura yangu kulingana na maoni yangu ya kwamba huyu na huyu na huyu ndio anafaa. Na upige kura kwa amani ukijua hakuna mtu atakuja kukuuliza kesho. Mimi naamini ya kwamba ile kitu kikubwa mimi naweza kuachia wananchi wa Kenya ni amani. Ni amani. Kwa sababu tukiwa na amani, maendeleo hii yote itakuwa na maana. Bila amani, hii maendeleo yote ni bure. Ni bure kabisa. Ya? Na mimi naomba viongozi, tushirikiane jameni. Tuache hii mambo ya kutusiana kila siku, kutusiana. Kama sisi viongozi wenu ambao wananchi wa Jamhuri ya Kenya, mumetupatia heshima kubwa sana kutupatia nafasi ya kuwaongoza na ya kulinda mali yenu, lazima jameni tujitolee kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi wetu. Hamkutupatia hizo kazi tujipambe sisi. Mlitupatia hiyo kazi tuwapambe nyinyi. Kwa sababu mwishowe sisi ni watumishi wenu. Nyinyi ndio mmetutuma kazi. Na hiyo kazi inahitaji sisi kama viongozi kufanya kazi pamoja. Sio kila siku kuamkia ni kuchocheana,
ni kuongea maovu ya mwenzako. Na siasa hiyo mbaya. Kwa sababu mambo haya haisaidii mtu. Mambo haya yalete tu mgawanyiko na vita. Na ndipo mimi nilisema na nikauliza viongozi wote kwa heshima kubwa. Jameni, kwa muda tuweke siasa kando, tufanyie wananchi kazi. Na ndipo sisi tuasema, kama tuaishi nchi ambayo iko na amani, sini mengi tunaweza kutimiza. Sini mengi tunaweza kutimiza. Na ndipo mimi naendelea kusema, hata tukitekeleza kazi ya kupatia watu title deeds, ya kufanya barabara, ya kuweka stima, ya kufanya mambo haya yote, na nchi haina amani, hizo zote ni za bure. Zinakuwa za faida wakati nchi iko na amani. Pamoja na haya, mambo ya kuendelea kuunganisha watu kwa stima, tutaendelea na hiyo. Tuhakikishe watoto wetu wamesoma. Na ndipo tuwasema tuataka hii 100% transition. Na nataka kuuliza wazazi, pamoja na viongozi ambao wamekaa hapa, sio haki mtoto wa miaka 12, 13 awe amekaa nyumbani ama awe analima shamba kwa sababu hako kwa shule. Tunataka watoto wote waende shule. Na mzazi, kama uko na shida, serikali iko na basari. Basari ambazo waheshimiwa hapa wako nazo, pesa za serikali. Na hiyo pesa sio yao, ni yenu. Mzazi ukiwa na shida, gavana ako na pesa ya basari. Kusaidia wazazi wetu na ndio watoto wetu waweze kusoma. Tafadhalini, musikubali watoto wabaki nyumbani. Tunataka watoto wetu wote wa Kenya waweze kusoma. Na hiyo ni muhimu sana. Tumefika hapa siku ya leo kulingana na zile ahadi tulitoa wakati tulikuwa pamoja nanyi tukitafuta kura, na tukasema kitu ambacho tutafanya na tutatekeleza na ambaye imekuwa shida kubwa haswa upande huu wa Nyandarua ni mambo ya title deeds. Wengi wameishi katika colonial villages na kwingine zile zilikuwa zinaitwa villages, vijiji vya ukoloni, na mpaka wa leo wengi wanaishi kama masquota ndani ya nchi yao. Na tukasema ya kwamba hii tutamaliza. Leo hii tuko hapa kutimiza hiyo ahadi. Na ndio kila Mkenya pahali alipo ajisikie ako kwake na ako na cheti chake ya kumaanisha ya kwamba hii ni shamba yangu, hii sio ya mwingine. Na vile gavana amesema, kukupatia uhuru wa kutafuta pesa za kujijengea nyumba na kufanya mambo mengine ya kusaidia familia yako.